Blackie. Hey, Val, sasa, sema. Poa sana. Hii simu fry. Sasa ile simu yenyewe ulisema utanibaya. Nataka simu ya pink iko na kamera tatu, uniwekee casing huko iko na maua sijui nini nini. Oh. Alafu pia space yake ikue kubwa yenye nitakuwa naweka video zote zenye napiga. Simu? Simu gani hiyo? Na si ulinima unanibaya simu? Ai? Mimi sikusema simu. Nilisema sim. Eh? Kwani wewe usikii vizuri kwa nje? In fact, enda chukua 10 bob kwa meza hapo. Kuna 10 bob. Unue sim pale nje inakuaga tamu sana. Hata wacha nikulete nyumba yangu ni safi, sitaki uanze kutamani kwa wangu. Shida huu kwa gani? Kasi.